Sasa tuelekee katika masuala ya biashara. Wakenya sasa wataweza kuabiri ndege za Kenya Airways kwa kutegemea jumla ya pointi za bonga au bonga points ukipenda. Hii inafuatia mkataba wa ushirikiano kati ya kampuni ya Safaricom na shirika la ndege la Kenya Airways. Wateja wataweza kusafiri maeneo mbalimbali nchini ilimradi wamefikisha idadi ya bonga points zinazohitajika. Mwanahabari wetu Victoria Amunga na taarifa hii kwa kina. Chini ya mkataba huo wateja wataweza kusafiri kuelekea eneo fulani kwa kimombo one way kwa kutimiza jumla ya bonga points 1028 huku wale watakaokuwa wametimiza jumla ya pointi 1040 wakiwezesha kusafiri hadi eneo fulani na kurejeshwa. Mteja anenunua kadi ya shilingi 500 kila wiki atahitaji kununua kadi hizo kwa kipindi cha mwaka mmoja kabla ya kuweza kutimiza pointi za bonga kwa usafiri, kwani kwa kila shilingi 10 mteja atajipatia pointi moja ya bonga. Show us where you think you can come in and add value to our own operations, because we have a lot of challenges that we have within our own processes. And although we go into IT and try and solve them, but there may be cheaper, innovative options that you may come up with that would help us. Huduma hii inawalenga wateja wa aina zote wanaotumia ndege za KQ, wakiwemo wale wa daraja la business na economy. Victoria Amunga, KTN Biashara Leo.